Ehe, kwa hiyo kama tukimsoma Suleiman twende kwenye kitabu cha sijui nitaweza kufungua huko na nimeshtuka tu nilipoona. Bwana nikusomee kwanza nani hiyo nini? Wimbo ulio bora. Unaufahamu wimbo ulio bora? Wewe naupata. Eh, wa Suleiman. Naupata. Anakuambia wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora moja mstari wa kwanza. Anakuambia wimbo ulio bora wa Suleiman. Taruka mstari wa tano anakwambia, ni Suleiman anakwambia, mimi ni mweusi mweusi lakini nina uzuri enyi binti wa Yerusalemu mfano wa hema za Kedari. Kwa hiyo mfalme Suleiman mwenyewe ambako ndo Yesu alitokea anakwambia yeye alikuwa nini? Mweusi. Kwa hiyo sasa ukienda kwenye Ufunuo Yohana 1:14 hiyo ndo picha ya Yesu ambaye Yesu alikuwa ni mjukuu wa mfalme Suleiman. Kwa hiyo kama Suleiman alikuwa ni mweusi na wana wa Israeli nao walikuwa ni mweusi. Kuna sababu kwa nini pale Israeli sasa hivi kuna watu weupe. Kuna sababu, kuna historia zilitokea hapo. Baada ya taifa la Israeli kuwa limeanguka, unaona? Wana wa Israeli wakakimbilia sehemu inaitwa nani? Inaitwa West Africa au Afrika Magharibi. Baada ya hapo tukachukuliwa kwenda utumwani hii. Ukiona soma Biblia inakwambia Yesu alikuja kuwakomboa waliokuwa chini ya laana ya sheria. Laana ya sheria ndo kama hizi sasa. Mataifa wote wanatutawala. Ukiwa na gesi wanakuja wanachukua, hauna nguvu. Ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15, soma yote ile, ile ndio historia yetu. Unaona? Historia zinazofundishwa madarasani hizo ni historia zilizoandikwa na watawala wetu, ndio hawa sasa. Huyo Kaisari Bojia, mtoto wa Papa Alexander wa 6, ndio huyo mmemo abudu kanisani. Huyo ni mtoto wa Papa Alexander wa 6. Huyo hapo. Kwa hiyo Papa Alexander wa 6 ndio aliandika barua kwa mfalme wa Ureno. Alipoandika barua kwa mfalme wa Ureno ndio umishonari ukaanza hapo. Umishonari, wa missionari wakaja hapa Afrika kama vitangulizi vya ukoloni. Si umesoma hiyo? Kwa hiyo wale wa missionari hawakuja hapa kukupa wewe sijui walikuja hapa kutufanya zaidi tupotee kutoka kwenye historia yetu. Kwa sababu ukienda kusoma shuleni historia yetu inaanzia utumwani. Sisi historia yetu haianzii utumwani. Historia yetu inaanzia mbali. Ndio maana ukienda kusoma pale Misri yale mapango yale. Wana wa Israeli yale mapiramidi yaliyoko Misri, wana wa Israeli waliyajenga yale wakiwa watumwa. Unaona? Na sasa hivi tumejenga nchi kama Marekani, ambayo Marekani kwenye Biblia ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 18 na 17 anakuambia yule kahaba anaitwa Babeli mpya. Unaona? Ambayo amewafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo yake. Unapoongelea mvinyo unaongelea haya mafundisho mbalimbali. Unaona? Kwa mfano kama Marekani sasa hivi wanakuambia ndoa ya jinsia moja ni sawa. Unaona? Wanakuambia sijui mwanaume kubadilisha jinsia ni sawa. Hiyo ndio tunaita Sodoma na Gomora ya kiroho au ni Misri ya kiroho. Ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 11, wanakuambia wana wa Israeli watakuwa kwenye Misri ya kiroho au Misri mpya. Kwa jina jingine inaitwa Sodoma na Gomora. Kwa nini Marekani inaitwa Misri? Kwa sababu imewachukua wana wa Israeli kwenda utumwani. Huu ndio utumwa huu hapa. Soma andiko kwenye Kumbukumbu la Torati 28:68. Joeli 3:1 mpaka 6 anaongelea utumwa. Kwamba mataifa au Wayunani, unapoongelea Wayunani ni Wagiriki, Wagiriki ndo wazungu. Wayunani waliwachukua wana wa Israeli, Wayunani wakishirikiana na Wapalestina wale walioko pale. Chukua wana wa Israeli wakaanza kuwauza utumwani. Unaona? Utumwa haukuanza mzungu alipokuja Afrika. Utumwa umeanza Mashariki ya Kati. Na Waarabu nao, unaona? Ndio maana Waarabu wanakuwa na ile jina lao wanaita kafiri. Ukienda kusoma kwenye Qur'ani, kama mimi nimesoma na Qur'ani, unaona, ukiona kuja kufundisha kama hapo nitakuwa umesoma na Qur'ani, kwa sababu anaweza akaja Muislamu anakuambia je, Uislamu inakuaje? Unaona? Na mimi hapa sipo kwa ajili ya dini, mimi nipo kwa ajili ya watu wetu. Unaona? Na hii Biblia sio kitabu cha dini, unaona, kama watu kama hawa hapo. Hawa hapo hawezi kukuambia wewe ni nani. Wala hawawezi kukuambia kwa nini mataifa mengine wanakuchukia, Uchina, Wachina wanakuchukia, Wajapani wanakuchukia, wakupendi. Mzungu akija hapa anachukua rasilimali zako na hauwezi ukaendelea. Unaona? Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa sababu sasa hivi Watanzania tunadaiwa deni la trilioni ngapi? Sijui trilioni ngapi. Tutajilipa saa ngapi hilo wewe? Kwa hiyo haya mambo ya Magufuli sijui uchumi ufike wapi? Hiyo ni nani tu? Hiyo. Hizo ni mambo za kwenye vitabu. Hiyo kitu haipo. Uchumi sijui ufike wapi? Sijui tuwe tunakopesha. Ukopeshe wapi? Ndio ukienda kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anakuambia utaenda kwa adui yako kwa uhitaji wa vitu vyote. Hapo anaongelea kina nani?
anaongelea wale Wayahudi walioko pale. Wale Wayahudi walioko pale wana kila kitu. Wale hawaendi kwa mtu kwa uhitaji wa kila kitu. Wale Wayahudi walioko pale wanamiliki mabenki yote. Haya madeni unaodaiwa wao ndio wanamiliki zile benki zinazokudai haya madeni. Wanamiliki benki ya dunia, wanamiliki IMF ambayo ndio inatukopesha sisi. Wao ndio walikuwa wanamiliki hizi meli hizi tupeleka utumwani, Wayahudi. Unaona Wayahudi, wale Wayahudi mnaoabudu wale wanaoabudu makanisani. Unaona? Kwa hiyo kumbukumbu la Torati kumbukumbu la Torati 28, unaona? Kumbukumbu la Torati 28:42 anakuambia miti yako yote, ngoja tuanze 45, anakuambia mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako nawe utazidi kushuka chini. Hii inaongelea nini? Hii inaongelea Mchina akija hapa. Inaongelea Mhindi akija hapa, Wahindi waliojaa kule Kariakoo. Wao wanazidi kupaa, sisi tunazidi kushuka chini. Sisi tunazidi kuwa maskini. Unaona? Kumbukumbu la Torati ngapi? 28:43. Ndio maana unakuta Mnyakyusa ana mashamba sijui miangapi. Lakini kwa nini hauendelee? Ukienda Ulaya kule wazungu hawana mashamba. Ulaya kule uwezo kalima. Labda Marekani kidogo ndo wanalima mahindi. Lakini huku una mashamba, una ng'ombe, una kila kitu, una gesi, una dhahabu. Kwa mfano ukienda Kongo. Kongo uking'oa hata mti tu hivi zinatoka dhahabu. Kule sehemu inaitwa Katanga kule. Uking'oa tu hivi mti unatoka dhahabu. Lakini kwa nini sisi hatuendelee? Kwa sababu ya kitu kinaitwa laana za sheria. Unaona? Hiyo ndio kitu kanisani hawezi kukwambia. Kanisani wanakuambia watu wote tuko sawa. Tuko sawa kweli? Hamna kitu kama hicho. Unaona, wewe uko sawa na Mchina? Hamna. Unaona? Wewe uko sawa na mzungu? Hamna. Ndio maana mzungu anapitisha ushoga, sisi hatutaki. Hatutaki ushoga. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kama masuala ya kuabudu, watu nikiwa nahubiria na kwambia kwa nini sisi tulikuwa tunaabudu miti? Kwa nini sisi tulikuwa tunaabudu miti? Ngoja tuone. Turuke mstari wa 64. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28:68 anakuambia Bwana atakutawanya katika mataifa yote. Unaona hapo, Bwana atakutawanya katika mataifa yote, ndio hii kwa njia ya utumwa. Sasa unakuta Waafrika wapo Japani, hiyo ndio tumetawanya katika mataifa yote. Sio wale Wayahudi wa pale wanatoka Ulaya tu, katika mataifa yote ikiwepo Tanzania, ikiwepo Afrika Kusini, ikiwepo Afrika Magharibi. Ngoja tuone, tuendelee. Bwana atakutawanya katika mataifa yote, tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia. Naona? Nawe huko utatumikia miungu mingine usioijua wewe wala baba yako, nayo ni miti na mawe. Unaona? Kwa hiyo tulipokimbia 64. Kwa hiyo tulipokimbia pale Israeli, tukaja huku tukaanza kuabudu miti, kuanza kuabudu mawe, wengine wanaenda makaburini kuabudu. Unaona? Kwa sababu sisi ni watu ambao Mungu alitutengeneza ni watu wa kiroho zaidi. Unaona, watu tunasema kwa sababu nimekwambia hapa Afrika tupo watu tofauti. Kwa mfano wale watu wa Ethiopia wale sio wenzetu. Au wanani Watusi. Ndio maana ukienda kwa Watusi wanakubagua bado kwa sababu wale sio wenzetu. Watu kama Walangi sio wenzetu pia nao. Na watu wa Singida wale Wanyaturu sio wanaitwa Wanyaturu. Wale watu wa Arusha wale, unaona? Wale watu wa Arusha wale ndio watoto wa Ham. Unaona? Watoto wa Ham. Kwa hiyo turudi mstari mstari wa 48 anakuambia kwa hiyo utawatumikia adui zako atakawaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi, kwa uhitaji wa vitu vyote. Ni wakina nani hao? Sisi. Tunawatumikia wazungu sisi kwa kiu, kwa uchi. Wewe hapo mzungu sasa hivi akisema aje achukue hizo nguo ulizovaa, una kitu? Kuna kiwanda kinatengeneza nguo hapa Tanzania? Kwa hiyo kuongea kinazalia kwamba sisi tuko uchi. Kwa sababu kila kitu tunachovaa kimetoka kwa mzungu. Tunajitahidi kutengeneza vitu vidogo vidogo, lakini hata vile viwanda tunavyotengeneza vile ile zile malighafi za kutengenezea viwanda tumetoa kwa mzungu. Unaona? Haya, kwa. Ngoja tuendelee. Nashukuru. Haya, karibu tena. Anakwambia kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la shingo chuma shingoni kwako. Unapoongelea kongwa la chuma shingoni, ni wale watumwa walivyokuwa wanaenda utumwani kama hivyo, unavikwa kongwa la la chuma hapo. Unafungwa na mwenzako anafungwa huko. Unafungwa na mwenzako anafungwa huko. Ndio maana huyu bwana alikuwa anamwambia utumwa, babu zetu walipoenda utumwani wakafa wakafanyaje? Wazungu walipokuwa wanawafungua, ukakuta mama mjamzito anamfungua tumbo. Hizo tunaziita laana za sheria, unaona? Ndio maana mpaka leo sisi ni maskini, unaona? Ah, kuna mtu.
ikaonekana kwamba unavyosema na nilia wana wa Israeli ni Mwafrika, si ndio? Yaani unaposema Afrika unakuwa unakosea, kwa sababu Afrika ni bara lazima. Yaani wana wa Israeli walikuwa na rangi nyeusi. Vifungu. Hasa vifungu, kuna vifungu baadhi. Kwa mfano ukienda kusoma wimbo ulio bora Mfalme Suleiman, wimbo ulio bora moja mstari wa tano. Wimbo ulio bora moja mstari wa tano. Na utaelewaje kwamba wana wa Israeli walikuwa ni weusi? Kwa kuangalia nabii. Unaona? Kuangalia, ukienda kuangalia rangi, rangi wametaja mara moja moja sana, lakini ukiangalia nabii ukazichambua zile nabii utajua kwamba hizi nabii zilikuwa zinatuongelea sisi. Ndio maana nakusomea Kumbukumbu la Torati 28 hapo kuhusiana utumwa, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu alienda utumwani, ni sisi. Hakuna mtu aliyevikwa kongwa la chuma shingoni, ni sisi. Ndio maana unaambiwa Biblia imeandikwa katika mafumbo. Wewe unaposoma kwamba mtavikwa kongwa la chuma shingoni, ukiisoma ile unajua inaongelea nani? Sisi. Hakuna mtu mwingine aliyeenda utumwani akavisha kongo la chuma shingoni. Unaona? Swali hapo linakuja, si ndio? Sasa ukija umesoma wimbo ulio bora kwanza hapo. Isaya, ukisoma Isaya 3 sina kitu kingine. Isaya ngapi? Isaya ngapi nilikuta na mwelezeo jamaa. Kumbuka. Isaya ngapi anasema rangi yangu ni nyeusi, si ndio? Hiyo ndio wimbo ulio bora hiyo sasa. 1:5. Alafu sasa Yesu, unaona? Yesu anatakiwa aonekane kama hivi. Unaona? Anaonekana mufu. Anatakiwa aonekane kama hivi, kama alivyo kabisa hapo. Hiyo picha tumetengeneza. Sio kwamba huyo ni yeye, hiyo picha tumetengeneza kulingana na maelezo, unaona? Kulingana na maelezo. Unaona huo Ufunuo wa Yohana 1. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana hii anasema, Ufunuo wa Yohana 1:1 anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo unapoongelea ufunuo ni kwamba kitu kimefunuliwa, si ndivyo? Unakiona wazi wazi. Kwa hiyo tunaenda turuke mstari wa ngapi? Turuke mstari wa 13, nakwambia, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Mtu mfano wa mwanadamu ni nani? Naongelea Yesu. Unaona? Amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kwa hiyo hapa Yohana alimuona Yesu ameketi katika vinara saba. Vile vinara saba inawakilisha makanisa saba yaliyokuwa Efeso, sijui wapi huko. Kwa hiyo tuendelee. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Kwa hiyo anaanza kumuelezea alivyomuona, kama wewe nimekuona hapa umeketi katika vinara saba na kuelezea kwamba wewe bwana ulikuwa na nywele nyeusi kwa mfano kama wewe fupi. Kwa hiyo huyu alikuwa na nywele nyeupe kama sufu. Unapoongelea sufu ni nini? Kwa sababu watu wengi hawakwenda shule. Ndio maana akiwa anasoma hata hapa haelewi sufu ni nini. Sufu ni manyoya ya kondoo. Unaona? Sufu ni manyoya ya kondoo. Sasa angalia hizi picha mbili. Huyu jamaa ana nywele zikoje? Zimelala, zimefika huko. Wazungu ndivyo wana nywele zao, hizi nywele kama nani, kama nini, kama kusema kama nyuzi za katani labda hivyo. Lakini ni watu gani hapa duniani wana nywele kama sufu? Kwa mfano nywele za Mzee Lowassa. Nadhani Mzee Lowassa unamfahamu. Ile ndio nywele kama sufu. Kwa hiyo hapa inaongelea watu wanaoitwa nini? Watu wanaoitwa maniga ndio wana nywele hizo, wanafugaga maaflo. Kwa hiyo wewe ukiwa mzee zile nywele zako zinakuwa kama nini? Kama sufu. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea mtu mweusi. Na tutaona hapa mbele. Anakwambia kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, ndo kama hivi sasa. Hiyo ndo kama sufu. Unaona? Anakwambia mstari wa 15 anakwambia miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Kwa hiyo alivyomwangalia nywele akaona nywele kama sufu. Alivyoangalia, kwa sababu alikuwa amevaa kama wana wa Israeli walikuwa wanavaa kanzu. Kwa hiyo aliona miguu. Miguu yake ina nini? Miguu yake inafanana rangi ya shaba. Sasa shaba ina rangi gani? Unatakiwa uelewe. Ndio maana hii swala inahitaji kidogo wewe umeenda shule. Unaona? Hii shaba ina, kama wewe umemuona mtu amevaa kwa mfano kama mimi nilivyovaa hii kanzu, ukaniangalia kichwani, ukanielezea kwamba na nywele kama sufu. Ukaangalia miguuni huko inaonekana, ukaona na rangi yangu inafanana kama nini? Kama shaba.
Sasa shaba ina rangi gani? Hilo ndio swali jingine. Unaona? Shaba iliyosuguliwa ina rangi ya kahawia. Unaona? Kahawia au kwa Kiingereza tunasema brown. Ndio kama hapa. Shaba inatakiwa iwe kama hapa. Sio kama wazungu walivyo. Wazungu nao tena wanajiita weupe. Hivi kuna mtu mweupe hapa duniani? Hamna mtu mweupe. Wazungu wana rangi gani? Wazungu wana rangi, wale ni wekundu. Unajiona mzungu? Kama Trump yule. Trump si mwekundu. Sasa wale wazungu si wana wa Israeli kama wanavyokudanganya. Twende mwanzo, kasome kitabu cha mwanzo. Kwa hiyo nimeshakuelezea wana wa Israeli walikuwaje. Sasa tukaone wazungu wametoka wapi, kwa sababu unaweza kaanza kuniuliza wazungu je wametoka wapi sasa. Unaona? Twende kwenye mwanzo. Mwanzo. Twende mwanzo 25. Mstari wa 22. Unaona? Au tuanze 21. Nakwambia Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake Rebeka, si ndio? Maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana, Bwana akamwambia, sikiliza sasa. Mataifa mawili yako tumboni mwako. Unaona? Mataifa mangapi? Mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Ni watu gani hapa duniani wawili hawaelewani? Weusi na wazungu. Ndio maana unaona wazungu wamemnyonga yule jamaa, uliona kwenye taarifa? Yule Mwafrika mweusi aliyenyongwa na mzungu. Uliona hiyo taarifa? Kuna Mwafrika Marekani alinyongwa na mzungu peupe kama hapo. Ananyongwa, watu wote wanaangalia. Yaani huo ndio uadui aliyoweka kati yetu na wazungu. Unaona? Yaani Yakobo na Esau walikuwa ni pacha. Yakobo alikuwa ni mweusi na hawa wanaojiita weupe lakini ni wekundu, utaona hapa. Anakwambia kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili na mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 20 anakwambia siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza katoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Unaona? Mwekundu. Kwa hiyo sasa yale majamaa yaliyoko Israeli pale yana rangi gani? Mekundu yale. Kwa hiyo wale jamaa, kilichotokea taifa la Israeli lilipoanguka kwa sababu ya laana za sheria, kwa sababu tulimkataa Mungu. Wazee wetu walimkataa Mungu. Wazee wetu walikuwa wanaabudu miungu kama Baali na vitu gani? Kama sasa hivi tunavyoendelea kuabudu miungu kama hii. Yule sio Yesu, huo bado ni Mungu. Ndio maana unatuona bado tunakuwa maskini. Unaona? Unalima mashamba 25 lakini haupati. Lakini mzungu yeye ukimpa ekari moja tu alima anapata. Unaona? Mzungu akija hapa akachukua ekari moja analima anapata. Kwa hiyo tuna utofauti. Watu wanapokuambia watu wote tuko sawa, tuko sawa. Sisi tunaishi chini ya laana ya sheria. Unaona, wewe unaweza ukawa na ng'ombe 800 wote wakafa. Wakafa ukabaki kuwa maskini. Unaona? Kwa hiyo tulipoanguka sisi kama taifa kwa sababu ya laana za sheria. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Wagalatia nakwambia Yesu alizaliwa na mwanamke ili alizaliwa chini ya laana ili awakomboe walioko chini ya laana za sheria. Ndio maana watu wengi nawaulizaga kwamba Yesu alikufa msalabani ili akukomboe kutoka nini? Wanakusema dhambi. Ukimuuliza kabla ya dhambi kilikuwepo nini? Au ukimuuliza nini maana ya dhambi, hawezi kukwambia. Unaona? Dhambi ni uasi wa sheria. Unaona? Galatia ngapi? Ngoja niangalie ni Wagalatia ngapi. Ngoja nitumie nani? Sasa. Nitumie simu. Yes. Ulikuwa unaenda kuuliza swali? Nilikuwa nataka nikuulize kwamba na wanavyosema, maana kuna sehemu fulani nilisoma kwenye Biblia, si ndio? Inasema hivi, miti sijui itastawi, sawa? Matunda mtatumia kama chakula, miti majani mtatumia kama dawa, si ndio? Mbona sasa mtu unaonekana kama mtu akichukua mti akatumia yale majani akatumia kama dawa, tunasema ni dhambi.
dawa za asili. Sasa wewe hapo kemikali zile pale za wazungu ndio tuna tunazi. Sasa hapo sasa ukienda kusoma moja kati ya laana za sheria zinasema kwamba yani tutakuwa mchana kweupe tutakuwa tunapapasa. Unaona tunapapasa giza, yani hatuelewi nini kinachoendelea. Kwa sababu ukienda ukasoma hata kwa Paulo alikuwa anakuambia usimdharau mtu anayetumia nini? Simdharau mtu anayetumia mitishamba. Paulo huyo ndiye ameongea hivyo. Ngoja kwanza tusome hii laana ya sheria. Wagalatia Wagalatia 4:5. Wagalatia 4:5. Wagalatia 4:5 anakuambia tuanzie 4. Anakuambia hata ulipowadia utimilifu wa wakati Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria. Ndio unaposema Yesu amezaliwa chini ya sheria, kulikuwa kuna taratibu za mtoto wa kiume akizaliwa Israeli. Kuna mambo alikuwa anamfanyia. Unaona 5 anakuambia kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Ni wakina nani waliokuwa chini ya sheria? Wana wa Israeli ndio walipewa sheria peke yao. Unaona? Wana wa Israeli ndio walipewa sheria peke yao. Ukienda kusoma Zaburi ya 147. Zaburi ya 137. Ngoja niandike sana. Ehe. Zaburi ya 137. Ngoja niangalie kwanza, naweza kuwa 147 au 137. Ehe, 147 sio 37, 147. Zaburi ya 137, 147. Kwa hiyo kwenye Wagalatia 4:5, 147:18, 18, 19 na 20. Kwa hiyo anapokuambia Yesu alizaliwa ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria, unatakiwa ujue ni wakina nani walikuwa chini ya sheria. Kwa hiyo tusome Zaburi ya 147 kuanzia 18 anakuambia hulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake maji yatiririka. Humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Unaona? Kwa hiyo watu ambao walihubiriwa au walipewa amri na Mungu ni wana wa Israeli tu. Na Yesu alikuja kuwakomboa kwa sababu alikuwa chini ya sheria. Unapokuwa chini ya sheria tunasema unakuwa nini? Unakuwa umelaaniwa. Kwa hiyo ndio maana paka sisi sasa hivi bado tunaishi kwenye laana. Unaona? Kwenda utumani umewekwa kama hivi kama miti, hii ni laana. Hii sio kitu cha kawaida. Yuko? Hawa unaoona hii picha, hawa ni watu. Unaona kama mtu huyu. Walipokuwa wanachukuliwa kwenda utumani walikuwa wanalazwa namna hiyo. Mbona sijaelewa hiyo picha sasa? Yaani hii ni picha ya meli, unaona? Hii ni meli, unaona? Alafu chini ya meli watumwa walikuwa wanawekwa hivi. Umesoma utumwa? Hivi ndivyo walikuwa wanalazwa hivi. Mnalazwa, mnarundikwa kama kuni. Alafu meli inaenda Marekani, inaenda kuuzwa huko. Kwa hiyo hizi ni laana za sheria. Hiki sio kitu cha kawaida. Hii ni laana ya sheria hiyo inaitwa na maumaskini tulionao. Kwa hiyo hayo ndio mambo mbalimbali ambayo Yesu alikufa msalabani kuja kutukomboa. Unaona? Na swala la ukombozi huwa ni swala la nini? Tunasema ni swala mtambuka. Ukombozi hautokei hapo hapo tu, ni process. Au ni kitu ambacho kinaendelea. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa tuende kwenye nani hiyo? Ni kama miti. Eh. Mzalao anayetumia miti shamba. Maana hapo ndio wametukumbaza naona sana kwenye dawa hapo kemikali. Kemikali ndio maana jamaa sasa hivi dawa wanatafsia wenyewe. Alafu ukienda kuangalia, kwa mfano nilikuwa naangalia kuna video moja YouTube. Kuna jamaa mmoja alishiriki miaka ya 80 huko ambapo ukimwi ndio ulikuwa unaingia huko. Walishiriki kuambukiza wakongo ukimwi wazungu. Hapo baadaye wakaja wakasingizia eti ukimwi ulitoka kwa sokwe. Wao ndio wali nini? Walitengeneza na vitu kama Ebola. Ni hadi yao. Hiyo ni Warumi 14 Warumi 14. Warumi 14. Unaona? Ndio maana mtoto mdogo tu anapozaliwa anapewa machanjo. Hayo machanjo ndio baadaye yanakuja yanakufanya. Wazee wetu zamani walikuwa naishi miaka ngapi? 100. Sasa hivi wewe utatoboa 100? Unaenda wapi? Sasa hivi 50, yani 50 wewe umejitahidi. Umejitahidi sana.
Ndio maana kwenye Biblia makanisani wanavyohubiri Biblia na sisi tunavyohubiri ni tofauti. Kwa sababu sisi tunahubiri kwamba watu weusi tuna maadui. Wewe mtu akukuletea makemikali akatoa chakula halisi, wewe si adui yako? Mtu akuja kusaini mikataba yote na kuibia dhahabu zote, huyo ni adui yako? Mtu akuja kukuchukua akakupeleka utumwani, huyo ni adui yako? Unaona? Sasa walioandika Biblia wao wenyewe. Hawakuandika Biblia. Wana wa Israeli nimekwambia walikuwa ni watu weusi. Walitunyang'anya Biblia. Wana Biblia ilikuwa ni urithi wetu. Tulipoanguka kama taifa wakatunyang'anya Biblia. Wakaitumia Biblia na kinyume chetu. Unaona? Kwa hiyo tulipoanguka sisi pale Yerusalemu tukakimbilia Afrika, wao wakachukua yale manani yote, wakawa ndio wao wanamiliki, wao ndio wanatawala. Kwa hiyo wakawa wanatufundisha sisi mambo mengine. Kwa hiyo kwa muda mrefu ulipopita tukasahau hata sisi ni kina nani. Tukaanza kuabudu ndio hiyo kama nimekusomea, tukaanza kuabudu miti na mawe. Unaona? Kristo na vitu kama hivyo. Watu fungua Warumi 14. Warumi 14. Warumi 14:2. Anakwambia Warumi 14 anakwambia mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Ukienda kwenye hilo neno mboga, sasa ndio hii na miti shamba. Unaona, na vitu kama hivyo. Unaona? Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia herbs. Herbs ndio hii miti shamba hii. Unakuta labda kama mimi naumwa naenda kuchukua labda aloe vera na kunywa. Sasa hiyo ni dhambi gani? Sio dhambi. Sasa makanisani wanafundisha kwamba ni dhambi. Hata si wajua. Yaani Biblia ndio maana nakwambia Biblia hao wanaoitwa tunaoita kama nimekusomea kwamba Rebeka alikuwa na watoto wawili, mmoja akatoka mwekundu. Ndio hawa wazungu. Wameichukua Biblia wakaitumia kinyume na sisi. Naona katika lengo la kutuangamiza, kwa sababu wanajua wewe ukitumia miti shamba, usipotumia makemikali utaishi muda mrefu, unaona? Na pia utakuwa na akili, kwa sababu sasa hivi ukienda ukaangalia hawa watoto wanaozaliwa siku hizi hawana akili. Mtu anafika mpaka la saba hajajua kusoma. Huyo kweli ni mtu? Kwa sababu ya vyakula, unaona? Wanakuletea chakula, eti chakula kimetengenezwa kwa nani? Kama ile mahindi yanayoiva siku kwa mwezi mmoja. Ni miezi mingapi yale waliotuletea? Hayo mahindi wewe unatengenezaje hindi naoize kwa mwezi mmoja? Yale wameyatengeneza kwa kemikali, wakapunguza zile siku ambazo mhindi unatakiwa uive labda miezi miwili au mitatu. Wakapunguza paka mwezi mmoja kwa kemikali. Kwa hiyo wewe unachokula pale ni kemikali. Unaona? Kwa mfano hata hizi cabbage. Unapoenda kupanda cabbage unaipulizia makemikali mpaka cabbage ile inapofunga jani la kwanza unapulizia. Inapofunga jani la pili unapulizia. Kwa hiyo wewe ukila cabbage ile unakula nini? Kemikali, unaona? Kwa hiyo ndio maana sasa tunahitaji ukombozi. Unaona? Tunahitaji ukombozi wa fikra, tunahitaji ukombozi kabisa, Yesu aje atukomboe. Kwa sababu sisi hatuwezi kujikomboa kwa wazungu. Wazungu wana manani, wana mabomu makubwa, wana manini. Sasa ndio maana sasa hapo inakuja kwamba sisi tunatakiwa tukombolewe na Yesu. Yesu alikufa msalabani ili atukomboe sisi. Unaona? Sisi tusipokombolewa itafika sehemu unashangaa mtu anaanza kuishi miaka 30. Unaona? Wazungu wakiendelea kutawala, kwa sababu zamani mtu wa kawaida alikuwa anaishi mpaka miaka 120. Mtu mwenye miaka 90 anaweza kutembea kabisa huko. Unaona? Hiki kizazi kuanzia miaka 2000 mpaka sasa hivi unaweza kuishi miaka 90 wewe? Hamna. Ukienda pale rufaa, mtu asijui ana nini, mguu umeoza, sijui ana kisukari, mtoto mdogo ana kisukari, mtoto mdogo ana pressure, mtoto mdogo sijui ana nini. Magonjwa mbalimbali yanatokana, hayo magonjwa yanatokana na kitu unachokula. Kwa sababu kuna msemo unasema kitu unachokula ndio kinakutengeneza wewe. Yaani wewe ulivyo hapo ni matokeo ya kitu unachokula. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kuna magonjwa mbalimbali, unaona? Miaka ya kuishi badala ya wewe kuishi miaka 90 ikapungua ikaja mpaka ngapi? Ikaja mpaka 70. 70 ikapungua imekuja mpaka 50. Ila wenyewe wanazidi kuishi. Wao wanaishi miaka mingi, mzungu anakufa miaka 90, miaka ngapi? Kwa sababu wanakula vizuri wao. Wao wanatuletea nani? Yaani kwa hiyo lengo lao wanataka nini? Lengo lao wanataka watumalize kabisa. Na vipi juu ya hao Freemason wanapenda? Hasa Freemason ndio hao wazungu sasa.
unaona wazungu wakatengeneza hayo manini mashirika ya siri eh, wanamwabudu nani? Wanamwabudu Lucifer, kwa sababu wazungu wao, unaona, shetani yeye, shetani si roho. Kwa hiyo shetani anahitaji watu fulani wa kufanya mapenzi yake hapa duniani, unaona eh, na ndio wazungu sasa wakatengeneza haya mavyama. Naona watu wengi sasa hivi wanajiunga kwenye haya mavyama, unaona, na kule kwenye vyama ndio wanajadili jinsi ya kutu nini, ya kutuangamiza. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa, kwenye Zaburi ya 83 fungua. Unaona? Zaburi ya 83 anakuonyesha hawa jamaa wanafanya vikao vya siri. Wanajadili kuhusiana na namna gani watawakatilia wana wa Israeli kutoka kwenye uso wa dunia. Zaburi ya 83. Zaburi ya 83. Anakwambia, "Ee Mungu," tangazia mstari wa kwanza, anakwambia, "Ee Mungu usitalee, ee Mungu usinyamaze." Unaona? "Wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiayo wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila." Unaona? Wewe unapokutana kwa siri kwenye haya mikutano yao, unajua wanajadili nini? Wanajadili hila. Jinsi ya kumwangamiza mwathirika kutoka kwenye uso wa dunia. Ndio wanakuja na haya manjia unayoona, haya mavyakula, labda haya mavyakula manini, machanjo, walikaa wakajadili. Na hivyo vitu uwezi ukajadili labda kwenye bunge la Marekani, hamna, watu watakunyoshea vidole. Kwa hiyo wakatengeneza haya manani yao ya siri. Unaona? Na haya madeni tuliyoko Afrika, kwa mfano Tanzania sasa hivi tunadaiwa trilioni ngapi? Wanatufanya tunakuwa kwenye madeni na vitu kama hivyo. Unaona? Wanakwambia juu ya watu wako wanafanya nini? Hila. Unaona? Na kushauriana juu ya waliowaficha. Wamesema, "Njoni tuwakatilie mbali wasiwe taifa." Mtu anaposema kwamba nataka niikatilie mbali familia ya fulani, anamaanisha nini? Hawauwe. Unaona? Kwa hiyo kwa hila zao wanataka watukatilie nini? Mbali, unaona? Tusiwe taifa, yani tusionekane kabisa chini ya uso wa dunia. Anakuambia, "Na jina la Israeli halitakumbukwa tena." Unaona? Kwa hiyo walipotushambulia, tupo kwa Israeli, wakatushambulia, tukaanguka kama taifa. Kwa sasa hivi bado wanaendelea kufanya nini? Hila. Unaona? Wanakuletea chanjo, unaona? Kwa hiyo sasa hivi watu kulingana na hii miaka ya internet, mtu anafikiria kumpeleka mtoto wake mapema akapate chanjo akiwa hata hajaweza kunyonya kidole, anadhani kwamba hiyo ndio ustaarabu. Unaona? Sasa kujiepusha ni kwamba wewe unatakiwa utubu, unaona? Unatakiwa utubu. Urudi kwenye nini? Kwenye nani? Kwa sababu unapokuwa taifa unakuwa na misingi ambayo unafuata. Unaona? Unakuwa na misingi ambayo unafuata. Lakini kitu kikubwa kabisa ni kwamba Yesu atakuja kutukomboa. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi, tutakufa wote. Unaona? Yesu atakuja kutukomboa. Ambaye Yesu sasa, si Yesu huyo anayemwabudu huko. Yesu anatakiwa afanane hivi. Unaona? Na Yesu anakuja kuwakomboa wana wa Israeli tu, wengine wote hamna. Anakuambia Zaburi ya 83, ngoja niendelee kidogo. Anakwambia, "Na jina la Israeli halitakumbukwa tena, maana wanashauriana kwa moyo mmoja, juu yako wanafanya agano." Unaona? Juu yako wanafanya agano. Lakini sasa tuende kwenye kitabu cha Ayubu. Kwenye kitabu cha Ayubu 5 kuanzia mstari wa 11, anakwambia awainuae juu hao walio chini. Unaona, ukiangalia hapa duniani walio chini ni kina nani? Unaona, watu weusi. Unaona? Na hao waombolezayo ukuzo wawe salama. Watu wanaoomboleza ni kina nani? Sisi. Unaona? Tunaomboleza na magonjwa. Tunaomboleza tu, ukigeuka hivi mzungu anataka kuue tu. Unaona? Maswala ya mitandaoni, unaona? Wanawake wetu wamegeuka kuwa malaya kwa sababu ya mitandao. Unaona? Yaani hata tusipoongelea vyakula, hii mitandao tu inatosha. Mtoto wa miaka 9, yaani wewe baba uwezi ukamwambia kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo hatuwezi tukaendelea kuishi hivi.
Kwa hiyo ukiangalia sasa kiuhalisia sisi ndio tunaoomboleza. Mzungu haombolezi. Mzungu anaomboleza nini? Hapa duniani kwao hii ni kama mbingu kwao. Wanakula wanachokitaka. Mzungu akitaka atasafiri sasa hivi kwenda Urusi anaenda. Wewe unaweza? Hamna. Yaani wewe hata kwenda dawa tu hapo ni kasheshe ukitaka uamue. Lakini mzungu anaweza akaenda Korea. Hii kwao ni kama mbingu yao. Sasa katika hii mbingu yao sisi ndio waombolezaji. Unaona ndio maana Ayubu anakwambia Hiyo 5:11 anakwambia na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Unaona? Moja kati ya shauri la wadanganyifu ni kuwakatilia watu weusi wasiwe nini? Taifa. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Ndio maana wanapozidi kutuua kwa fona hapa Mbeya. Kwa Tanzania Mbeya ndo katika mikoa inaongoza kwa ukimwi. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hapa Mbeya kuna nini tena? Hapa Mbeya unaona kwa mimi nilivyoona wanawake wanaongoza kwa kuzalia nyumbani. Hiyo ni kitu ambayo hivi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba watu wengi wanakufa na ukimwi na watu wengi pia wanazaliwa. Unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana kutukatilia mbali sisi. Hawawezi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia yeye hutangua mashauri ya wadanganyifu. Unaona? Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Unaona? Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Wenye hekima ni kina nani? Wazungu. Unaona wazungu wanatengeneza haya internet. Haya mitandao. Haya mitandao yametengenezwa ili kukunasa wewe. Kwa sababu mtandao ni mtego. Unaona? Ukiingia huko unapotea. Unashangaa mke wako ameingia huko sijui Instagram. Amekutana na limwalimu linafundisha mapenzi huko. Linaanza kumfundisha mapenzi mwisho wa siku anaanza kujifanya yeye ni mjanja kuliko wewe. Unaona ndio kinachotokea ndoa nyingi sasa hivi wanawake unakuta wanawake hata makanisani wanawake mnakuta mzee wa kanisa kakamata ugoni, mzee wa mchungaji kakamata ugoni kwa sababu siku hizi mitandao ndio imekuwa mwalimu wao. Unaona TV zimekuwa mwalimu wao. Unaona? Hayo ndio mashauri ya wadanganyifu. Lakini Biblia inakwambia Mungu huyatengua mashauri ya wadanganyifu. Ndio maana anakuambia sasa ili uweze kuokoka unatakiwa utubu. Unaona? Nao wachawi tunakuwa. Hata wachawi. Kwa mfano ukija kwa Afrika wachawi, kwa mfano kama Wasukuma wachawi, Wakongo wachawi. Unaona? Sasa ukienda tena kwenye historia yetu wana wa Israeli kwa ni nani? Wana wa Israeli kwa ni makuhani, si ndivyo? Walikuwa wanaongea na Mungu. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli walipopoteza utaifa wao, wakasambazwa kwa mataifa yote. Wengine wakaja Afrika, wengine wakaenda Ulaya, wengine wakaenda huko Mashariki ya Kati. Tukapoteza ule ukuhani wetu katika njia sahihi. Unaona? Tukaanza kufanya ukuhani katika mkono wa kushoto. Ndio uchawi. Badala ya kuwa kuhani kwenye mkono wa kulia tukawa makuhani kwenye mkono wa kushoto. Ndio maana unaweza ukaenda ukakuta sehemu mganga anakuambia mimi naona sijui. Wengine kweli unaweza kukuta mganga kweli kaona kwa sababu huo ni ukuhani katika mkono wa kushoto. Ndio sawa na mafilimaso, ni mafilimaso ni ukuhani katika mkono wa kushoto. Ndio maana filimaso ni ukienda tu akakuangalia wewe anakuambia mpaka babu yako yule wa tano kule kama babu yako alikuwa anaitwa nani. Huo tunauita ukuhani katika mkono wa kushoto. Sasa unapokuja kwa Waafrika kwa nini sisi ni wachawi? Au wabantu, tunawaita wabantu sisi hawa jamii ambao ndio wana wa Israeli. Kwa nini sisi ni wachawi? Kwa sababu tulipopoteza ile connection, ni sawa na wewe unapoongea na simu ikapoteza connection. Tulipopoteza connection na Mungu, tukawa tunajaribu kumtafuta Mungu katika njia isiyo sahihi. Ndio maana unaona ukienda huko nyuma kwenye historia yetu, sisi tulikuwa tunaabudu miti. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuitafuta ile connection tuliyopoteza na Mungu. Ndio kama tulivyosoma Kumbukumbu la Torati 28:68 nakwambia Mungu atatusambaza katika mataifa yote, huko tutaabudu miungu ambayo ni miti na mawe. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta kuitafuta ile nini? Connection ambayo tukawa tunatafuta ile connection katika njia isiyo sahihi. Unaona? Baada ya hapo sasa wazungu nao wakatuletea huyo Yesu wao huyo na ujinga ambao ni uangamifu huo. Unaona Yesu afanani hivyo. Kwa hiyo sasa Biblia nayo ikakwambia wanafunzi walipomfuata Yesu akamwambia sasa wakamwambia tuambie dalili za kuja kwako na dalili za mwisho wa siku. Umeshasikia hiyo sehemu? Yesu akamwambia injili itakapohubiriwa kwa mataifa yote. Kwa nini mataifa yote? Kwa sababu wana wa Israeli wamesambazwa katika mataifa yote.
naona injili itakapohubiriwa katika mataifa yote, injili gani kama hii inayokuhubiri? Yaani mimi hivi ninavyokuhubiri na kwambia Yesu alikuwa ni mweusi, na Marekani wanahubiri hivyo hivyo. Ulaya kuna watu wanahubiri hivyo hivyo. Kwa hiyo wana wa Israeli tumeanza kuja kwenye nini? Kwenye utaifa wetu, tumeanza kurudia utaifa wetu. Tumeanza kupata connection sahihi na Mungu kwa sababu tulipoteza hiyo connection. Unaona? Hiyo ndio injili ambayo itahubiriwa na ule mwisho ndio utakuja. Utajuaje hivyo? Kwa sababu Kristo umekuwepo hapa miaka 2000 iliyopita. Unaona? Hakuna sehemu hapa duniani Ukristo haujulikani. Kwa hiyo Biblia inapokuambia injili itahubiriwa na ule mwisho utakuja, hiyo ilikuwa itokee, ilikuwa iongelee Ukristo. Kama ingekuwa inaongelea Ukristo, ule mwisho ungekuwa umeshakuja miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo injili inaongelewa ni hii injili hii hapa. Kwamba Yesu alikuwa ni mweusi au tunaita niga, na kana kabila ya Yuda, alikuwa anatoka katika kabila la Yuda. Unaona? Na ukombozi ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Na hiyo ndio njia pekee ambayo wewe utaweza kutoka kwa mkono wa mzungu na kutokufa. Unaona? Yaani watu wetu wakiendelea kwenda kanisani huko, hakuna ukombozi huko. Unaona? Utasema kwamba kuna manabii, ukipata kansa watakuombea mpaka lini? Unaona? Kwa sababu hili swala la kula haya makemikali linaathiri kizazi kizima, sio mtu mmoja mmoja. Sasa wewe utaombea kizazi kizima? Utaombea kizazi kizima? Hamna. Kuna ndugu yako ambaye haendi kanisani, ataombewa na nani? Hamna. Tuseme wewe umeenda kuombewa na nabii, ndugu yako, babu yako, mtoto wa shangazi. Kwa hiyo swala la ukombozi si swala la wewe peke yako, ni swala la kitaifa. Unaona? Ambao ndio nani? Ndio wana wa Israeli sasa hapa. Hapa ndio waga nipo nahubiri hapa watu, japokuwa watu watake kusikiliza. Naendelea kuhubiri. Unaona? Kwa mnafikia. Haina shida. Siku ndio kama kama nikakusikia. Kwa hiyo ndio naendelea kuhubiri hapa, lakini sasa ule mwisho unakuja. Ndio maana umeona mambo kama corona virus. Kirusi cha corona. Biblia inakuambia ukienda kusoma katika Zaburi ya 91, unaona? Zaburi ya 91 ambapo Zaburi ni kitabu kizuri sana. Zaburi ya 91. Ngoja niangalie. Zaburi ya 91. Haya mambo kama coronavirus yalitabiriwa. Alafu kitu kingine, ukienda kanisani, kwa mfano kama hii coronavirus ilipotokea, wanakuambia hamna shida, amani itakuja. Tutaishi kwa amani, hii corona itaondoka. Hayo maneno wanaongea kwa akili zao wenyewe. Haujawahi kukuta siku moja mchungaji anaongea hivyo alafu akaongea na mstari? Wanaongeaga tu. Kwani Yesu aliwaambiaje wakati anafundisha? Msizani nalikuja kuleta amani duniani, bali upanga. Kule upanga inamaanisha nini? Machafuko, magonjwa. Wewe ukifa na corona virus sasa hivi si umeangamia? Huo ni upanga. Kwa hiyo Zaburi ya 91 inakwambia tatu, nakwambia maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ndio tunamwongelea hapa, tunapoongelea mwindaji unamwongelea mzungu, kwa sababu mzungu anawinda roho za watu. Mzungu na mitandao ya kijamii, sijui haya manani, sijui ushoga, sijui ndoa za jinsia moja, na watu wengi wanafanya hata huku Mbeya wapo. Ukienda mahospitalini kuna shida hizo nyingi, kwamba watu wanafanya mapenzi kinyume na maumbile Mbeya. Unaona? Kwa hiyo mzungu anawinda watu. Unaona? Na katika tauni haribiwi. Unapoongelea tauni unaongelea nini? Tauni unaongelea magonjwa ya mlipuko. Unaona? Kwa hiyo unapoanza kuona magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kama unatumia simu au unaangalia taarifa ya habari, sasa hivi Marekani wanaandamana, si ndivyo? Marekani wanaandamana, Ulaya wanaandamana. Unaona? Yaani dunia nzima sasa hivi wanaandamana. Unaona? Unaona kuna matetesi ya vita. Sijui Urusi na Marekani wanataka kwenda kwenye vita ya tatu ya nyuklia. Na vita ya tatu ya nyuklia ipo kwenye Biblia. Unaona? Vita ya tatu ya nyuklia hiyo, huo ndio mwisho wanaoita wazungu. Unaona? Kwa sababu ukienda kusoma kwenye sayansi, nyuklia ni kitu kibaya sana. Unaona? Kwa hiyo nyuklia nayo imetabiriwa kwenye Biblia, vita ya tatu ya nyuklia. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yote unayoona tunaita ni mwanzo wa utungu. Na ishara kubwa zaidi kuliko zote ni unapowaona wana wa Israeli wameanza kukumbuka wao ni kina nani.
ndio unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Ezekieli 37 lile bonde la mifupa mikavu. Unaposema kwamba mifupa ni mikavu unamaanisha haina maji, haina ule unyevu unyevu, ndio maana ni mikavu. Na unaposoma kwenye Biblia maji ni nini? Maji ni neno, na neno la Mungu linafananishwa na maji. Kwa hiyo inamaanisha taifa la Israeli kuna kipindi fulani ilipoteza maji, wakawa kama mifupa mikavu. Hawaelewi nini kinaendelea. Wengine wapo kwenye Uislamu, wengine wapo kwenye Ukristo, wengine hawataki kuwa na dini, wengine wanaabudu wanaenda kwa waganga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ezekieli aliambiwa na Mungu, akamwambia tabiri kwenye hili bonde la mifupa mikavu. Litabirie hili bonde la mifupa mikavu, ile mifupa ikapata nyama, ikapata pumzi. Likasimama likawa taifa kubwa ambalo ndio taifa la Israeli. Nani? Yeremia. Ezekieli, ngoja twende hapo. Ezekieli 37. Unajua kuwa unasoma tu, unasoma maandiko juu juu kama wachungaji wa Kristo wanavyofanya, inakuwa sio kitu kizuri. Anakwambia Ezekieli 37:1, anakwambia mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho, Bwana akaniweka chini katika bonde nalo limejaa mifupa. 37:1. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Kwa hiyo mifupa, unapoona mifupa, alikuwa anamaanisha mifupa ya watu. Hapa alikuwa hamaanishi kwamba kuna watu walikuwa wamekufa kwenye bonde. Hapa alikuwa anaongelea watu fulani. Unaona? Na kwenye Biblia, naona Biblia, wanasemaga Biblia huwa inajitafsiri yenyewe. Sasa unapoona kwamba hii mifupa ni mikavu, inamaanisha nini? Inamaanisha haina maji, unaona? Maji ni nini? Maji ni neno la Mungu. Kwamba ni watu ambao hawaelewi neno la Mungu. Wapo hapo tu. Unaona, akamwambia, akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ni kama wewe sasa nilivyokuelezea haya matatizo yote yanayotukumba, ukasemaje tufanyeje sasa? Unaona? Kwa sababu wewe unaona kama tukiendelea kuishi kama hivi tutaangamia wote, sivyo hivyo? Ndio Mungu alivyo, na yeye Mungu akamuonyesha Ezekieli sasa ile mifupa. Unaona? Mungu akamwambia, akamuuliza Ezekieli, je, mwanadamu hii mifupa inaweza kuishi? Unaona? Nakwambia, akamwambia, "Ee Bwana Mungu wajua wewe." Akaniambia tena, "Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana." Sasa ndio hizi siku za mwisho sasa. Mungu anainua watumishi wake, wana wa Israeli, kutabiri. Kutabiri kuhusiana na kuanguka kwa hii jamii na kuja kwa Masihi, ambao ndio huyu hapo unayemuona. Anatakiwa afanane hivyo, sio huyu, anatakiwa afanane hivyo. Na kuja kwa Masihi kulikomboa taifa la Israeli. Unaona? Tunaendelea. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mifupa kwa mifupa yenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwako pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu. Akauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, pumzi, ukawapumzie hawa walio uawa wapate kuishi. Unaona? Kwa hiyo hapa tunaongelea nini? Bonde la mifupa mikavu. Ehe. Kwa hiyo tuendelee. Anakuambia 12, basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Unaona? Eh? Namba yako. Namba 0788. 0788. Una 0788 339. 39 703. 3. Nani hii? Ni save hapo. Usiwa save tu, mhubiri. Mhubiri njia panda. Kama una nani hapo, unaweza ukanibipu. Naona, kwa hiyo mimi nakuaga njia panda at least nini? At least mwisho wa wiki.
Mbona hapo umesema na nini? Umesema kwamba wachungaji sio wa Kikristo tu. Wachungaji wa Kikristo ni waongo kwa sababu hawakuambii wewe ndio mwana wa Israeli. Naona hawakufundishi Biblia ilivyo, hawakufundishi. Mimi hapa ninachohubiri nimesimamia kitu cha kwanza, Biblia si kitabu cha dini. Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli. Ndio maana nayo yasoma hapo kwenye Biblia yanakugusa wewe katika maisha yako. Kwa sababu wewe ndio Biblia iliandikwa kwa ajili yako. Unaona? Na mimi nipo hapa njia panda. Ndio maana Yesu aliwaambia na watuma kwa kondoo wa Israeli walio nini? Waliopotea. Alafu akawaambia tena enendeni njia ndefana. Mkaihubiri injili, ndio tunachofanya. Hapa tupo tunatimiza agizo la Yesu. Unaona? Tupo njia panda kuhubiri injili kama hivi kwa taifa la Israeli, sio kila mtu. Kwa sababu injili si kwa ajili ya kila mtu. Haya. Utanikuta tena Jumapili ijayo kama ikiwezekana. Haya. Kwa hiyo nitaendelea na Ezekieli 37. Ezekieli 37 inaongelea kuhusiana na taifa la Israeli. Taifa la Israeli kuwa ndo ile mifupa mikavu. Wakiwa wamepoteza utaifa wao. Unaona? Wako wamepoteza utaifa wao na hawajui kwamba wao ni kina nani. Na haya mambo ambayo yanaukumba ulimwengu sasa hivi, maandamano na vitu kama hivyo, unaona, kwa hiyo nitaendelea. Inakwambia basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu enyi watu wangu, nami nitaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuyatoa ninyi katika makaburi yenu watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo hili bonde la mifupa mikavu hapa alikuwa anaongea taifa la Israeli. Na unaposema kwa nini wana wa Israeli walifananishwa na bonde la mifupa mikavu, kwa sababu watakuwa hawajui utaifa wao. Na kama ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati 68:18 mstari wa 63 na 64. Unaona? Kumbukumbu la Torati 68:64 anakuambia Bwana atawatawanya katika pande kuu nne za dunia. Nanyi huko mtaabudu miungu ya miti na mawe. Unaona? Miungu ya miti na mawe. Kwa hiyo sasa ukirudi kwenye Ezekieli 37 ndio hilo swala sasa linakuja hapo. Kwamba taifa la Israeli wanafananishwa na bonde la mifupa mikavu. Unaona? Watu ambao wamepoteza utaifa wao. Watu ambao hawajui wao ni kina nani. Lakini Biblia inakwambia hizi siku za mwisho Mungu atatia pumzi yake huko walikosambazwa. Unaona? Kwamba roho ya Bwana itawaingilia tena nao watasimama, watakuwa taifa kubwa. Unaona? Anakwambia mstari wa 16, anakwambia nawe mwanadamu twa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake, kisha twa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake, ukaviunge pamoja kwa ajili yako, hiki na hiki viwe kijiti kimoja, viwe kimoja mkononi mwako. Kwa sababu kwa nini?
Kwa nini Mungu alimwambia Ezekieli toa kijiti cha Efraimu alafu huku toa kijiti cha Yuda na wenzake? Kwa sababu ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, kwa sababu kitabu cha Wafalme kinaongelea historia ya wana wa Israeli. Baada ya Mfalme Sulemani kuwa amefariki, akauacha ufalme wake kwa mwanaye anaitwa Rehoboam. Hasa Rehoboam watu hawakumpenda. Kipindi cha Rehoboam taifa la Israeli ligawanyika katika falme mbili, ambayo ni falme ya kaskazini na falme ya kusini. Na falme ya kaskazini ndio walikuwa wanajulikana kama Israeli. Walikuwa wakiongozwa na kabila la Efraim. Ndio maana Biblia inakuambia toa kijiti cha Efraim, alafu toa kijiti cha Yuda na wenzake. Ambapo ufalme wa kusini ulikuwa ni Efraim na makabila kumi. Ufalme wa kaskazini, ufalme wa kusini ulikuwa kwa Yuda na makabila wenzake mawili, ambao ni Efraim, ambao ni Lawi. Ambao ni Lawi na Benjamin. Kwa hiyo taifa la Israeli liligawanyika kipindi cha Rehoboam. Kwa ndio maana Ezekieli aliambiwa toa kijiti cha Efraimu, alafu toa kijiti cha Yuda. Kijiti cha Efraimu na kijiti cha Yuda inakamilisha makabila 12 ya Israeli. Unaona? Sasa ukienda kwenye historia, baada ya Jeroboam kuwa Jeroboam kuwa anatawala ufalme wa kaskazini wa Israeli, ambao ulikuwa unaongozwa na makabila kumi, alichokifanya ni alijenga mahali pa kuabudu. Alijenga muungu, wana wa Israeli wakawa wanaabudu miungu mingine. Na wafalme waliofuata mpaka kipindi cha Ahabu. Unaona? Kwa hiyo kipindi kile Mungu akaleta nani? Akaleta jeshi la Shami. Akaleta jeshi la Shami likazunguka ufalme wa kaskazini wa Israeli, ambao ndio ufalme wa Efraimu. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli wakachukuliwa kwenda utumwani Shami. Unaona? Kutoka Shami, ukienda kusoma kitabu cha Ezra anakuambia wana wa Israeli utumwa wao ulipofikia ukomo Shami, wakaenda kwenye nchi mpya ambayo inaitwa Asaret. Unaona? Inaitwa Asaret. Kwa hiyo kitabu cha pili cha Ezra mstari wa 13 imeandikwa kwa Kiingereza, tutafsiri kwa Kiswahili. Akasambia zozi ya 10 tribe, kwamba haya ni makabila kumi, unaona, which were carried away prisoner out of their own land in the time of Hosea the king, whom Salmanasar the king of Assyria led away captive. Kwa hiyo anakwambia, kwa sababu Ezra wa pili 13 imeandikwa kwa Kiingereza, unaona. Kwa hiyo anakuambia haya ni makabila kumi ambayo Salmanasar mfalme wa Assyria aliwachukua kwenda utumwani, unaona. And they carried them over the water, so came they into another land. Kwa hiyo aliwachukua kutoka Samaria mpaka kwenye ardhi nyingine, na pale Samaria walibaki wakiishi mataifa. Ndio maana kipindi cha Yesu, yule mwanamke wa Samaria, Yesu alimwambia wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi. Unaona? But they took counsel among themselves that they would leave the multitude of the heathen and go forth into a further country where never man can dwell. Kwa hiyo kitabu cha Ezra kinakwambia baada ya ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa unaongozwa na Efraim, kipindi chao cha kutumikia utumwa Shami ilipofika mwisho, wakaamua kwenda sehemu ambayo mtu hakuishi. Unaona? Kwa hiyo nitarudia tena, nitasoma kwa Kiingereza afu tafsiri kwa Kiswahili. Anakuambia Ezra
Wapili 13:41 anakuambia but they took this counsel among themselves, kwamba wakachukua mashauri miongoni mwao, unaona, that they would leave the matter of the heathen, kwamba watoke utumwani and go forth into the father country, waende kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli ambao walikuwa wanaongozwa na Efraimu walipochukuliwa kwenda utumwani Shami, ulipofika mwisho wa utumwa wao, wakachukua shauli la kwenda nchi nyingine, kwa sababu kilichowafanya waenda utumwani ilikuwa ni kuabudu miungu mingine pale Israeli. Kwa hiyo utumwa wao ulipoisha, wakaamua kwenda kwenye nchi nyingine, hawakuamua kurudi tena Samaria. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kwenye hao watu wanaofundisha theology, kuna kitu kinaitwa the ten lost tribe, kwamba makabila 10 ya Israeli yaliyopotea, lakini hayakupotea kulingana na Biblia. Hawa watu wanaofundisha theology huwa wanakuwa hawaelewi wanachokifundisha, kwa sababu kitabu cha Ezra wa pili kimekwambia haya makabila 10 yalienda wapi. Unaona? Kwa hiyo watu wa theology wanapokuambia makabila 10 ya Israeli yalipotea, hayakupotea. Wao walichokifanya ni waliamua kwenda sehemu ambayo hakuna mtu alikuwa akiishi. Na ukisoma historia kwa wakati huo, sehemu ambayo mtu alikuwa haishi au bara ambalo mtu alikuwa haishi ilikuwa ni Amerika. Ndio hapo unawapata wale watu wanaitwa wahindi wekundu. Unaona? Wale wahindi wekundu walioko Marekani ambao Christopher Columbus na wenzake walienda kuwaweka utumwa. Unaona? Christopher Columbus alienda kuwaweka utumwa. Unaona? Christopher Columbus alienda kuwaweka utumwa wale watu walitokea moja kwa moja Syria. Na hayo maelezo unayapata kwenye kitabu cha Ezra wa pili 13. Kwa hiyo nitaendelea. Unaona, they entered into Euphrates by the narrow places of the river, for the most high then showed sign for them and held still the flood till they were passed over. For through that country there was a great way to go, namely of a year and a half, and the same region is called Yasaret. Kwa hiyo hawa jamaa walipochukua hili agano, wakaenda kwenye sehemu ambayo hakuna mtu alikuwa akiishi. Ezra anakuambia hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Yasaret. Unaona? Na kwenda kwenye hiyo sehemu ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nini? Ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Unaona? Kutoka ufalme wa Shami ambao kwa Kiingereza tunaita Assyria. Unaona? Kutoka ufalme wa Shami kwenda Assyria. Asamani, kutoka Shami ambayo ndio ilikuwa Assyria. Unaona? Kutoka Shami ambayo ndio ilikuwa Assyria, kwa Kiingereza tunaita Assyria. Kipindi cha mfalme nani? Mfalme Salmanasa. Kwa hiyo kutoka Shami ambayo ndio ilikuwa inaitwa Assyria kwenda sehemu inaitwa Yasaret. Ambapo Yasaret kwa sasa hivi kwenye historia tunaita the New World au the American. Ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ukienda ukasoma kwa hao wanasiolojia, wanakuambia kwamba makabila 10 yalipotea, hayakupotea. Yalienda sehemu inaitwa Yasaret. Unaona? Ndio hao wanaoitwa Wahindi wekundu kwa leo. Unaona, tunawaita wa Native America kwa Kiingereza. Unaona? They dwelt there until the later time when now they shall begin to come. See? Mstari wa 47 anakuambia the highest shall stay the spring of the stream and they may go through, therefore see so the multitude with peace. Unaona? Kwa hiyo tukitoka hapa tuende kwenye Kumbukumbu la Torati 33.
Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 16 anakuambia na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake na ulavi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti na ile baraka juu ya kichwa cha Yusufu juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nguzi. Kwa hiyo tumetoka kusoma kitabu cha Ezekieli 37. Kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia 12 au kuanzia mstari wa kwanza. Anaongelea bonde la mifupa mikavu. Halafu pale chini akawa anamwambia Ezekieli chukua kijiti cha Efraimu, ambapo Efraimu alikuwa ni mtoto wa Yusufu. Kile kijiti cha Efraimu kilikuwa kinawakilisha makabila 10 ya Israeli, ambao kwenye theology au watu au mafaza au wanaenda kusoma theology wanakuambia yale makabila 10 baada ya kutoka kwenye utumwa wa Shami yalipotea. Lakini kulingana na nabii tunaona hayo makabila 10 haya kupotea. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Ezra anakuambia yale makabila 10 yalienda sehemu inaitwa Asaret. Au kwa Kiingereza tunaita the New World. Ukienda kurudi tena ukasoma kwenye historia ya darasani kule kwenye the New World ukamsoma na mtu anaitwa Christopher Columbus, utaona kule kwenye the New World kuna watu walikuwa wanakaa wanaitwa Waindi Wekundu. Unaona? Kwa hiyo wale Waindi Wekundu ndio wale watu waliochukua Shauli kutoka Shami. Unaona? Walichukua Shauli kutoka Shami wakapita mto Ufleti. Mto Ufleti wakapita mpaka Amerika ya Kusini. Unaona? Kwa hiyo huo unabii pia utaupata kwenye Kumbukumbu la Torati 33 ndio unasoma. Anakuambia kichwa cha Yakobo, kichwa cha Yosefu, kichwa cha Yosefu aliyetengwa na nduguze, huyu ndio tunamuongelea Efraimu. Kichwa cha Yosefu aliyetengwa na nduguze. Anakuambia 17 anakuambia mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mme enzi yake na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata ncha ya nchi. Kwa hiyo unapoongelea hii pembe za nyati au kwa Kiingereza wanasema za unicorn corn au tunasema za unicorn. Unaona? Unapoenda kusoma Biblia ya Kiingereza anakwambia kwa hiyo unapoenda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza Deuteronomy 33:17 anakuambia his glory is like the first ring of his bullock and his horn are like the horn of the unicorn. Kwenye Biblia ya Kiswahili anakuambia ni kama pembe za nyati. Kwa hiyo anaendelea with them he shall push the people together to the end of the earth. Unaona? Kwa hiyo unapoangalia jinsi dunia ilivyoumbwa, unaona? Unapoenda kusoma kwa mfano vitu kama geography. Kuna vitu tunaita unapoikata dunia katikati. Unaona? Unapoikata dunia katika pembe kuu nne za dunia. Unakata kwenye ikweta na unakata kwenye kitu tunaita Greenwich, ambayo hiyo inakupatia pembe kuu nne za dunia. Unaona? Unaposema mwanzo wa dunia tunaongelea mashariki ya kati. Unaona? Unaposema mwanzo wa dunia tunaongelea mashariki ya kati. Unaona? Kwa sababu mashariki ya kati watu wote ndio walitokea huko. Na ustaarabu wote umetokea mashariki ya kati kwa wana wa Israeli na mnaoita Waarabu leo. Unaona? Huo ndio mwanzo wa dunia. Kwa hiyo tunapomsoma huyu Efraimu ambaye ni mwana wa Yosefu anakuambia kwa pembe ya nyati atawasukuma mataifa mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapa tunaongelea kwenye upande mwingine wa dunia. Kwa hiyo ni historia fupi ambayo ilitokea kwa
kabila la la Yusufu, ambao kabila la Yusufu alikuwa na wenzake wakatengeneza makabila 10. Ona, kabila la Yusufu alikuwa na wenzake wakatengeneza makabila 10. Kwa hiyo tutaendelea. Anakwambia na pembe zake ni pembe za nyati, kwa hizo watayasukuma mataifa yote hata nchi za nchi, nao ni ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nayo ni maelfu ya Manasa. Unaona? Kwa hiyo huyu Efraimu ambaye ndo alikuwa mkuu kwenye yale makabila 10 baada ya ule mtengano uliotokea na yale makabila 10 kwenda utumwa Shami. Kwa hiyo walipotoka Shami kulingana na Ezra walienda sehemu inaitwa Asalet. Kwa hiyo ukija kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 33 anatueleza hiyo Asalet ilikuwa ni wapi? Ambapo hakuna mtu alikuwa akiishi, kwa sababu ukirudi kipindi cha miaka 500 BC kabla Yesu hajazaliwa, miaka 500 kabla Yesu hajazaliwa, sehemu kama Afrika tayari kulikuwa kuna watu wanaishi, Ulaya kulikuwa kuna watu wanaishi, Asia kulikuwa kuna watu wanaishi. Kwa hiyo sehemu iliyokuwa imebaki ilikuwa ni sehemu ambayo tunaita leo Amerika. Au kwenye Biblia ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, kwa sababu kitabu cha Wafalme ni kitabu cha historia pia, sehemu ambayo mfalme Sulemani alikuwa anafuata dhahabu zake na alipokuwa anamtumia mtu anaitwa Hiram Abiff. Unaona? Huyu Hiram Abiff alikuwa anafuata dhahabu sehemu inaitwa Ofiri. Unaona, sehemu inaitwa Ofiri. Kwa hiyo hiyo Ofiri ilikuwa ni sehemu ambayo kwa leo inaitwa Amerika. Kwa hiyo mfalme Sulemani zile dhahabu zake zote alizotumia kujenga zile hekalu zake zilikuwa zinatokea sehemu inaitwa Latin America. Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini na visiwa vya Caribbean. Ambapo pale visiwa vya Caribbean ndio unapata kitu kinaitwa The Solomon Island. Unaona? Kwa hiyo kwenda Ofiri kutoka mashariki ya kati kwenda Ofiri pia ilikuwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Na hiyo ndio wana wa Manase na wana wa Efraimu na yale makabila 10 walitumia huo muda kwenda mashariki ya kati. Unaona, nitaendelea. Anakwambia na Zabuloni akamnena furaha Zabuloni katika kutoka kwako na Isakari katika hema yako. Unaona? Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 33 kwa Kiingereza tunaita hii ni breakdown ya makabila 12 ya Israeli. Unaona? Ambapo watu wa theolojia, kwa mfano hao watu wa kanisa Katoliki, wanakuambia makabila 12 hayapo. Au ukienda ukaangalia watu wengine ambao wamelewa mvinyo kabisa walokole, wanakuambia ukiwa na imani ukaamini Biblia unakuwa mwana wa Israeli. Kwa mfano wewe ukiamini kwamba ni mtoto wangu, unaweza kuwa mtoto wangu kwa imani. Unakuwa Israeli kwa njia ya mwili. Unaona, hivyo ndio Paulo anakuambia kwenye Warumi 9 na Warumi 11. Kwa hiyo tuende kwenye Warumi 9 na Warumi 11. Unaona, kwa hiyo kitabu cha Warumi 9, unaona? Kwa sababu kuna wachungaji wanaojiita walokole na hawa wa Katoliki wanakwambia ukisha muamini Yesu unakuwa mwana wa Israeli kwa njia ya imani. Hiyo ndio kusema kwamba mimi nikiwa na imani ni mtoto wa Magufuli na kuwa mtoto wa Magufuli kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nitasoma Warumi 9 mstari wa kwanza, anakwambia nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa nini Paulo ana maumivu mengi na huzuni isiyokoma moyoni mwake? Unaona? Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, kwa ajili ya jinsi ya mwili. Kwa hiyo Biblia inakuambia Paulo alikuwa na huzuni nyingi na akaomba aharamishwe pamoja na Kristo. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha akaomba apitie mateso ya Kristo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ndugu zake. Ndugu zake kina nani?
Kwa sababu hapa kuna mwingine anaweza akawa mjinga kidogo akasema ndugu za Paulo ni wale waliomwamini Yesu. Hamna. Ndugu za Paulo ni wale ndugu zake kwa njia jinsi ya mwili ambao ni nani? Wana wa Israeli. Kwa hiyo hii inakwambia nini? Hii inakwambia unaweza ukawa Israeli kwa njia ya mwili. Inamaanisha kwamba wewe ukifuatilia huko nyuma, unaona, utakuja kuishia kwa Yakobo na makabila 12 ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Biblia inaendelea kukwambia katika hao wana wa Israeli kwa jinsi ya mwili ambao walikuwa ni ndugu zake na Paulo, huko ndiko alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Unaona? Kwa hiyo hii inakwambia nini? Kwamba Kristo alitoka kwa Yakobo kwa jinsi ya mwili. Unaona? Kristo alitoka kwa Yakobo kwa jinsi, haikusema kwamba Kristo alitoka kwa Mariamu kwa jinsi ya mwili. Kristo alitoka kwa Yakobo kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba, unaona, kinachotokea ni kwamba mwanamume unapokutana na mwanamke, unaona, kisayansi, unaona, mwanaume unapokutana na mwanamke ili kutengeneza mtoto, unaona, kwa sababu Biblia imekwambia anakwambia ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Unaona? Kwa hiyo Biblia inapokuambia kwamba, unaona, Biblia inapokuambia kwamba Kristo alikuwa ni mbali ya Yakobo au mbali ya Yusufu, au kwamba Kristo alitoka katika ukoo wa Yakobo kwa jinsi ya mwili, inamaanisha nini? Unapoenda kwenye sayansi, mwanamke na mwanaume wanapokutana kutengeneza mtoto, kinachotokea ni nini? Mwanaume na mwanamke wanapokutana kutengeneza mtoto kisayansi, unaona, kisayansi mwanamke anatumika kama shamba. Kama wewe unapoenda kupanda mbegu yako kwenye shamba, unaona, lile shamba linaikuza mbegu yako, unapata matunda. Unapoenda kupanda mbegu yako shambani, unategemea kupata matunda. Ndicho kinachotokea. Mwanaume na mwanamke wanapokutana, mwanaume anaenda kupanda ile mbegu yake kwa mwanamke, ambaye mwanamke ni kama shamba. Unaona? Kwa hiyo ile mbegu inayopandwa kwa mwanamke haina uhusiano wote na mwanamke. Ndio maana wewe unapozaliwa na mama yako na baba yako, unakuwa ukoo wa baba yako. Haui ukoo wa mama yako, sababu mama yako hana uhusiano na wewe. Mama yako alitumika kama incubator, au alitumika kama kitu cha kukukuzia wewe. Kukuzia ile mbegu, kuipa virutubisho. Kwa hiyo Biblia inaposema Yesu alitokea kwa Yakobo kwa njia ya mwili, ilikuwa inamaanisha kwamba Yusufu, unaona? Yusufu aliingiliana na Mariamu kwa njia ya mwili. Kwa sababu kuna wajinga wanasema kwamba Yesu au Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu, kitu ambacho hakipo. Ukienda ukasoma Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 50. Unaona, Biblia inakwambia mwili wa malaika hauna mwingiliano na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ni vigumu Roho Mtakatifu kumpa Mariamu mimba. Ndio maana Yesu anaitwa ni wa ukoo wa Daudi. Au Yesu anaitwa ni simba wa ukoo wa Daudi. Unaona? Unaona? Kwa hiyo Yesu anapoitwa ni simba kutoka katika ukoo wa Daudi, au Yesu anapoitwa ni mbali ya Daudi, inakuwa inamaanisha nini hapo Biblia? Unaona? Yesu anapoitwa ni mbali ya Daudi, inamaanisha kwamba ukimpima
Ukimpima vinasaba Daudi na Yesu, wote wana vinasaba sawa, kwa sababu ile mbegu ya Daudi au damu ya Daudi ndio damu ambayo ipo kwa Yesu. Na kuna watu wengi ni waongo, unaona, wanakuambia kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Roho Mtakatifu anawezaje kumpa mimba Mariamu? Hizo kitu hakipo kwenye Biblia. Na ndio maana Yesu anaitwa simba wa ukoo wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ile mbegu ambayo ilitumika kumpata Daudi ndio ile mbegu ambayo ilitumika kumpata Yesu. Kwa kifupi ni kwamba Mariamu na Yesu, Mariamu na Yusufu walifanya kitu ambacho kilimtengeneza Yesu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inapokuambia Yusufu, sasa kwa nini sasa Yusufu aliamua kumuacha Mariamu kwa siri? Unaona? Kwa hiyo watu wao wanatumia kwamba Yusufu aliamua kumuacha Mariamu kwa siri kwa sababu aligundua ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu ndio wanasema kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Yusufu aliamua kumuacha Mariamu kwa siri alipogundulika na mimba ya Yesu, kwa sababu ukienda kusoma Israeli zamani kulikuwa kuna sheria. Kabla haujaanza kuishi na mwanamke, mwanamke akipata mimba, yule mwanamke anapondwa mawe. Kwa vile Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, akaamua kumuacha Mariamu ili asije akapata ile adhabu. Lakini yule mtoto Yesu alikuwa ni mtoto wa Yusufu. Unaona? Ndio maana kwenye Wagalatia 4 mstari wa 4 anakuambia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Unaona, amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo unaposema kuzaliwa chini ya sheria unakuwa unamaanisha nini? Kuzaliwa chini ya sheria inamaanisha kwamba Yesu alizaliwa chini ya taratibu za kimila za Israeli, ambapo ni mwanamke na mwanaume wanakutana kwa tendo la mwili, anazaliwa mtoto. Na ndio maana Mariamu alitengwa. Ukienda kusoma sheria, ukienda kusoma Mambo ya Walawi kitabu cha 11, Mambo ya Walawi kitabu cha 11, unaporudi kwenye hiyo chapter, anakuambia kwamba mwanamke alikuwa akizaa mtoto wa kiume Israeli anatengwa. Kwa Kiingereza tunaita purification law. Mwanamke anatakiwa awe purified. Kwa hiyo Mariamu alipomzaa Yesu alienda kwenye hiyo kitu tunaita purification law. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya mwili. Unaona? Ndio maana unapoenda kusoma kitabu cha Waebrania, wa pili mstari wa 5 anakwambia, kwa wale watu wanaosema kwamba Yesu kwamba Yesu alizaliwa, Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu, hicho ni kitabu, hizo ni hadithi za nani? Hizo ni hadithi Waswahili wanaita za ulele, ulele ulele. Unaona? Kwa hiyo tunaenda, hii ni Waebrania 2 mstari wa 4 anakuambia Mungu, mstari wa 5 anakuambia, maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema,
Ngoja nirudi mstari wa kwanza. Kwa hiyo tunaenda mstari wa tisa na kwambia, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika. Kwa hiyo Yesu alifanywa mdogo kuliko malaika. Na unaposoma Biblia chini ya malaika ndio unawapata watu wote. Kwa hiyo wewe unaposema Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo unamaanisha kwamba Yesu alichukua mwili wa malaika, kwa sababu Biblia inakwambia malaika ndio wametengenezwa kwa roho. Unaona? Biblia inakwambia malaika wametengenezwa kwa roho. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu, unataka kumaanisha Yesu alizaliwa katika mwili wa roho. Ambapo Biblia kwenye Waebrania 2 mstari wa 9 inakwambia kwamba Yesu hakuchukua huo mwili ambao watu wengi wanampa. Yesu alichukua mwili wa chini wa malaika, alichukua mwili dhaifu. Ambao hii miili yetu dhaifu au hii miili ya nyama huwa tunaipata kwa mwingiliano wa mwanamke na mwanaume. Unaona? Yaani Yesu kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo Yesu alichukua huu mwili dhaifu ili aishinde dhambi katika huu mwili dhaifu, ili na sisi nao tunaofuata tuweze kuishinda dhambi pamoja naye. Unaona? Mstari wa 10 anakuambia kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa tuenda kwenye Ufunuo 5:5. Ufunuo 5:5 nakwambia, na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila la Yuda. Mfano wewe unapoitwa wewe ni kabila labda la tunaposema wewe ni kabila au ukoo wa mzee John. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe ulizaliwa na mmoja kati ya wanaume kwenye huo ukoo. Kwa hiyo wewe una ile mbegu ya huo ukoo. Unaona, ndio inachomaanisha hapo. Shina la Daudi. Unapoongelea shina unamaanisha nini? Unapoongelea shina inamaanisha kwamba shina lina mizizi. Shina haliwi shina kama shina, shina lina mizizi. Unaona? Kwa hiyo unaposema shina, unapokuja sasa kwenye Kiingereza au Kigiriki, hii inamaanisha kwamba ni ukienda kwenye neno la Kigiriki unamaanisha kwamba ni spameo au spam au mbegu. Kwa hiyo wewe ili uweze kupata shina lazima mbegu ipandwe, na wewe ili uweze kupata mtoto lazima upande mbegu kwa mwanamke. Unaona? Kwa hiyo Yesu alitokana na Mariamu. Unaona? Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Unaona?
Kwa hiyo wewe unapoongelea Mariamu alizaliwa kwa njia au Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, unakuwa hauelewi unachokiongelea. Unaona? Kwa sababu Yesu anaitwa shina la Daudi. Na ili wewe uweze kupata shina lazima kuwe na mbegu. Na ndio maana nilikutolea mfano wa kwamba kitendo cha mwanamke na mwanaume kukutana, hiyo inafananishwa na wewe mkulima unapoenda kupanda mbegu. Ndio maana watoto wako unaweza kuwaita haya ni matunda yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipanda mbegu. Au unaweza kusema hili ni shina langu. Au mtoto wako unaweza kusema hili ni shina langu. Kwa nini? Kwa sababu ulipanda mbegu kwa mwanamke, ile mbegu ikakua ikawa shina. Kwa hiyo unaposema Yesu ni shina la Daudi, unamaanisha kwamba Yosefu, kifupi Yosefu na Maria waliingiliana kimwili akazaliwa Yesu. Sasa kwa nini Yosefu alikuwa anataka kumwacha Maria? Ndio unaenda kwenye zile sheria. Wagalatia 4 mstari wa 5 inakwambia alizaliwa chini ya sheria. Ndio hiyo unakuja kwenye hiyo sheria ya kutengwa. Mariamu unatakiwa alitengwa baada ya kumzaa Yesu. Unaona? Na sheria nyingine ni kwamba Israeli unapoenda kupata mwanamke, unaona, unatakiwa walivyokuwa wanafanya wana wa Israeli, unatakiwa ulale naye ili wathibitishe kwamba huyo mwanamke alikuwa ni msafi au alikuwa ni bikra. Unaona? Kwa hiyo ndio kilichotoka kinatokea hicho. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria.